kupenda au sio? Oya. Wasiende. Toka hapa. Nakuzuia usongee, wala usisongee kwa siteri. Ukaja kufanya manyonyao, mimi ningetimba ile kijezi. Ingi. Oya, uningi mbona kama maniaja na umwaga gojwa gani mwanangu au sio? Ilikuwaje na mwanangu Brown? Akuleta nyumbani kukutambulisha kama mkeo? Mimi najua una wivu mpenzi wangu. Yaani jamani. Uko wewe tu peke yako. Mwanao nilikutana naye tu huko njiani kanitongoza. Akanambia anataka kunioa. Kwa hiyo mimi nikamkubalia. Wewe utaki kunioa sasa mimi ningefanya nini? Nikamwambia afanye nanili process za haraka haraka ili aweze kunioa. Kwa hiyo tunda langu ameonja. Oya. Unafanya nini? Sisi msimama kakao unafanyia. Huyo mtu mwenzio yuko. Mundani kuna mdudu. Sikiliza. Naongelea huyu Juma Lokole huyu dogo boya boya au atakisatikisa mwili hapa na kunja kunja pua nini ana timu ya timu ya mashavu yani kama tao mwenjeri. Yuko wapi Baisa? Katoka kwenda kwenye mizunguko yake. Mizunguko. Kwa ndogo kapata mchongo. Kapata mchongo atajwa baki hivyo hivyo. Leta utoto sikia sasa. Akija dogo, pange hivi. Kaka mkubwa amestendia hivi. Inatakiwa muame. Mimi hapa ndani nakaja kuoa. Kuna mchumba na mleta tayari kwa dingi na mtambulisha kila kitu mimi nitakanishika huyu hapa ndani. Hapana. Hapana mpenzi wangu. Tundala kwa hizo kuonja mtu yoyote yule. Kubonya bonya. Hajabonya hata kitu kimoja. Mami hivyo anambia anakuja kunitambulisha kwao na mimi kama nimefurahi. He? Kumbe naletwa kwao kumbe baba yake ndio wewe. He. Najua unavyokupenda mpenzi wangu. Kwa hiyo hajafanya mambo yote ya kushikashika. Hamna, hajafanya chochote kile. Watoto wale ni washenzi. Sijawalea mimi kwenye familia yangu. Ingekuwa nimewalea mimi wangekuwa kwenye misingi mizuri. Hiyo ndio bahati yao. Kwa hiyo yani wanataka kubonya bonya kila sehemu. Washenzi sana watoto. Yani. Nitunzie tunda. Nakutunzia mpenzi wangu. Yani. Abuji buji. Juju. Mtaishi mimi na mzee na mchumba wangu na bebe yangu. Kwa hiyo wewe umfikishie hizi story Baisa. Kwamba nataka mjistendie wenyewe. Mjue mnafanyaje mkapange. Asa sisi tunaenda kupanga. Oya, oya, usiniulize maswali mengi. Uwa eme kuchongoka kama Mr. Bean isikia. Usinioji, usitake kujua mengi. Welewa kwamba blaza mkubwa nimesha steni na takiwa muame mkapange. Kama mtenda kukaa uswahilini huko utandale, au gogola moto madale wapi, hiyo flengwa. Haipingwi, ila pandani takiwa muame. Naishi mimi na mzee na bebe yangu hapa ndani tujimwage. Mimi nashinda kutoka chumbani kwa uchi na boxer na hofu ya pia nyima dogo mtakamwame. Na hizo story mfikishie Baisa. Mwambie Brown ameshanipanga kila kitu kuhusu hapa ndani nitakao tutimke. Kama ile kodi ya nini nani nani ni mzee ndo atapanga. Meweka. Ah, Ingi. Jo. Nakuelewa Ingi, ngoja msikilize Ingi. Sikiliza. Na taarifa zote kuhusu wewe. Mbona leo kama una hasira hivi umevurugwa nini? Mabadiliko yako nimeshindwa kuyavumilia. Nimekupeleka Ujerumani
umeshindwa kukaa. Kazi ni moja tuliyobaki. Unatakiwa uende soba. Ah, asa mzee namna gani? Yaani umesikia mimi chizi mtazimu nimevurugwa au? Soba. Full stop. Sitaki mazungumzo aina yoyote. Sitaki discussion ya aina yoyote. Unatakiwa uende soba. Ah, hizo itikeli sijaelewa dinja. Mimi misoba naendaje sasa? Mimi niko fresh unaniambia nende soba dinja. Kama utaki utanifanya nitumie nguvu. Na sio mimi. Nina vijana wengi tu wazuri tu ambao niliwacha kazi kabla sijastaafu. Watakuja kukubebe hata kwa kufunga kamba. Ah, dingi. Mambo ya kufungwa kamba tena niende kule yani namna gani? Yawezekana ni kweli chizi. Ndio maana nataka iwe hivyo. Sio kwamba nakataa, yani ndio mnipeleke kwa kulifunga kamba. Yani mimi na state tu najistandia vile ambavyo mimi najielewa. Mimi niko fresh yani. Uende soba, ukatulize kichwa chako, ukisha kamu ni maimu, utangu na peka. All in all, by this time nayo naitaji wende. Kavu kinoma. Stop. Sikiliza, sikiliza. Sheria ipingwi, mimi na msimamo kama wote. Wewe dogo mseke, tulia hivyo, usonge. Na usitoge, usimtete sisteri. Naomba unipange. Nani alimwambia mdingi mimi natakiwa nipelekwe soba? Afu kaka tu umekuja umunjani, yani unajikuta wewe ndo wewe ndo wewe yani. Nitakuzimia sigara ya bashavu. Nipange. Nani alimwambia sister mimi alimwambia dingi mimi nipelekwe soba? Ujui. Wewe dogo, nani amemwambia dingi niende soba? Sikiliza, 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 tena tulia hivyo hivyo. Usinunishe mdomo kama pulizo. Nitakukanda, nitakukanga. Nani amemwambia dingi nipeleke soba? Kwamba umenichoka pandali, si ndio? Kwani uongo tumekuchoka ndio? Tuwe mbalambala hizo usongeshe kule kuzimu au sio? Yaani mumundani mko kama askari tukuogope wewe, tusikuogope wewe hadi baba ume, yani umeambia ni kwa hiyo unaniweza au sio? Kwenye kweli unaambia ukweli. Au sio? Kwa hiyo unaongea sana nini? Unataka nikusimie sigara ndio ni mnoko brother au sio? Oya. Wasiba. Toka hapa. Sikiliza. Sheria haipigwi. Simamu kwenye familia ni mimi. Anatokisema dingi ndio changu. Naweza nikasema mimi hata siposema dingi. Tulia hivyo hivyo kima wewe. Usonge. Usonge. Nilichokisema mimi ni hicho. Nyinyi ndio mmechoma kwa mzee kwa sababu mimi nipeleke soba. Sasa nyinyi ndio nitakiwa muite mzee tena mkatae kwamba brother asende soba. Mpangilie kila kitu. Mstendi kama mlivyo stendi mwanzo. Nimeenda hapa ndani stock. Siendi soba wala wapi. Imeleweka? Ndiyo. Sheria? Sheria. Chepa. Nawe dogo. Nawe dogo. Kwa makini. Nimekuzuia usongee. Wala usisongee kwa sisteri. Ukaja kufanya manyao nyao. Mwana ninge kutimba ile kijesi. Mwana.